unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Tunaamini unaweza Bwana. Tunaamini unaweza Bwana. Wewe ni Elikibo, Mungu mwenye nguvu. Akili zako zina mipaka. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni simba wa kabila la Yuda. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwako yanawezekana. Unaweza Mwokozi, unaweza mfalme, unaweza Elikibo. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Wewe ni muumbaji wetu. Wewe ni mfinyanzi wetu. Wewe ni ngome imara. Wewe ni maficho yetu. Wewe ni mti wa makimbilio. Nina kupenda Yesu.
sauti yako pamoja nasi. Mshukuru Mungu tena kwa kinywa chako asubuhi ya leo, siku hii ya 37 katika siku za maombi ya siku 40. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, wewe ni baba yetu, na mioyo yetu imejawa na shukrani kwa matendo yako makuu katika maisha yetu. Ni Mungu uokoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe. Asante kwa sababu umetulinda usiku huu wa leo, na umetuamsha wenye nguvu na afya, na unatuleta tena katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Asante kwa ajili ya watoto wako walioko mahali popote pale duniani, wale wanaotusikia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV online, wanaotusikiliza kwa njia ya Upendo TV. Ninawaombea wa majina yao asubuhi ya leo. Wengine wako njiani kuelekea makazini, ninawataja madhabahuni pako asubuhi ya leo. Wengine wametawanyika mataifa mbalimbali duniani kote, ninawatamka madhabahuni pako. E Bwana, ninaomba damu ya Yesu ikapate kuwafunika na nguvu yako ya kimbingu kapate kuwaonekania. Baba, tunavunja vifungo na nira na laana na maroho yote ya mauti na hekima yote ya kuzimu, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwabariki watoto wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, upende kusema nasi hata asubuhi ya leo. Sante kwa sababu umeturehemu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante kwa sababu ni Mungu naye alituma neno lako kuponya na kuokoa na kurehemu, na halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Baba, asubuhi ya leo tunawaombea watoto wako ambao wanatembea na neno hili la maombi na mafungo katika siku hizi 40. Sante kwa ajili ya maombi mbalimbali ambayo watoto wako wanaomba. Sante kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo wanasogeza kila mara kwenye madhabahu yako. Na sante kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu na matendo yako yanatisha kama nini, ili uwarehemu na kuwapigania watoto wako. Ujibu maombi yetu, e Bwana, usikie dua na sala na maombi, usikie kutoka mbingu zako takatifu, ukawatendee watoto wako kwa ukarimu. Tunapofikia mwisho huu wa mwaka, tunasimama kinyume na maroho ya ajali na balaa na mikosi na kisirani na mauti ya kila namna. Kila mauti itendayo kazi katikati ya watoto wako, tunavunja roho za mauti, tunakataa ajali za anga, majini na nchi kavu kwa jina la Yesu. Tunawaombea wale wanaosafiri ndani na nje ya nchi, Baba, tunawafunika na damu ya Yesu, tunaombea safari yao. Tunakataa ajali, haupo mfupa utakaovunjika wala hakuna unywele utakaodondoka chini. Tazama, tumewafunika na damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu. Tunawaficha damuni mwako shetani hata waona. Bwana, uwabariki watoto wako hata sasa, na ulibariki kanisa lako na wote watusikiao. Ninamuombea hata huyu mgonjwa ambaye anaisikia sauti hii akiwa kitandani, akiwa amelala, ametumia dawa za muda mrefu. Wagonjwa walioko majumbani, wagonjwa walioko mahospitalini, wengine wanasubiri operation, Baba, ninaachilia damu ya Yesu juu yao. Nakataa na kukemea maroho ya mauti na magonjwa na madhaifu ya kila namna ndani yao. Acha wakapokea uzima na uponyaji katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Wote na tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Pigie tena Yehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya asubuhi. Tunamshukuru Mungu tena ambaye anatupa neema ya kuwepo katika nyumba ya Bwana siku hii ya leo aliyoifanya Jehova. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane, Bwana asifiwe. Alafu tumpigie Bwana Yesu vigelegele vya shangwe. Yeye ametuamsha wenye nguvu na afya. Ni neema ya ajabu sisi kuwa kama tulivyo. Mabibi na mabwana, hii ni baada ya masifu ya asubuhi. Tena neema ya Mungu inatufunika. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, ninayo heshima kubwa kuwakaribisha wale wenzetu wanaotusikiliza kwa njia ya radio, lakini wanaotusikiliza kwa njia ya TV online, na wale wanaotusikiliza kwa njia ya Upendo TV mahali popote pale duniani. Hii ni siku ya 37 katika mfululizo wa maombi yetu ya kufunga ya siku 40, na mafungo haya yamefanyika kwa kila mtu kwa namna yake. Kwa hivyo ninatumia fursa hii kualika katika maadhimisho ya siku 40. Ni Ijumaa, kesho kutwa Ijumaa tarehe 20. Ijumaa hii tarehe 20 ni tutakuwa na ibada maalum
itakayoanza saa 12 jioni. Ibada itakuwa na wachungaji takribani karibu 20, na tutakuwa na muda wa maombi na maombezi kuombea watu wale pia ambao watasafiri kwenda mikoani, lakini pia kuomba kwa ajili ya mipango mbalimbali ya 2020. Na tutakuwa na ibada ya chakula cha Bwana. Natoa rai kwa kila mtu ambaye atapenda kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, kujiandaa, kujihoji, na pia kujiandaa kwa ajili ya kuisogelea meza takatifu na ekaristi takatifu ya chakula cha Bwana. Mabibi na mabwana, katika maadhimisho haya tutakuwa na nafasi ya kutoa sadaka ya shukrani, na tutakuwa na sadaka maalum. Kwa hiyo naomba sana na natangaza kwa msisitizo kujiandaa kwa ajili ya sadaka ya siku hizi 40 ambazo tumetembea kwa maombi. Tunazo t-shirt kadhaa hapa ambazo tunapenda kuzionyesha tena kwa wale ndugu zetu walioko mikoani, walioko nje ya nchi, ambao wataweza kushirikiana pamoja nasi. Tunazo t-shirt ambazo tumeziandaa kwa neno kuu, na hii ni neno lenye dira na mwelekeo katika maisha yetu na katika kazi zetu za kitume. Na katika mwaka wa 2020 au 2020 tuna mahubiri ambayo tunahubiri hapa juu ya Study wa Impossible, Luka mlango wa kwanza mstari wa 37, 2020, Study wa Impossible 2020. Na t-shirt hizi tunamshukuru Mungu zimeandaliwa na baraza la wazee, kamati ya uinjilisti na kamati ya tehama. Lakini pia tuna neno kuu hapa, na t-shirt ziko za size mbalimbali. Hii ni ya mtoto, Just Do It 2020, Luka mlango wa kwanza mstari wa 37. Just Do It ni neno ambalo tunasimama nalo katika nafasi. Na kuna aina mbalimbali za t-shirt. Ani namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Jana niliomba watu kutoka abroad watusaidie kupata t-shirt. Niliombea makundi mawili. Praise Team, ninyi mlioko hapa mnaonitazama kindakindaki, na wale walioko hapa Tanzania na mikoa mbalimbali, wanaotusikiliza kwa radio, wanaotusikiliza kwa TV Upendo TV. Tumeomba sana. Praise Team wako 35 na tunahitaji t-shirt zao. Mungu awaguse kwa sadaka hiyo ya zawadi ya Christmas na mwaka mpya. Hawa watu wametumika kwenye madhabahu hii kila mara usiku na mchana, na ni watu ambao mimi ninawaheshimu kwa moyo wangu wote. Wapigieni makofi. Praise Team wanafanya kazi nzuri. Wanaamka usiku wa saa 10 na wanakwenda kulala saa 5 za usiku kila siku, na hawajawahi kuacha kutumika kwa mwaka mzima. Kwa hiyo unatakiwa utoe sadaka yako. Unaweza ukanunua 2, 3 na wengine. Hapo kuna hawa watu wa mitambo pamoja na kamera, ni timu ya karibu watu 20, na hawa nimeomba watu kutoka abroad, watu kutoka mataifa mbalimbali dunia nzima. Sitaki za hapa, hela za hapa, nataka zitoke Ulaya, kwa sababu hawa ndio wanapiga picha, wanawarushia huko waliko Marekani. Natumia fursa hii kushukuru Kentucky, wamenitumia SMS, watatuma t-shirt kwa ajili ya hawa ndugu zetu wa mitambo kutoka Kentucky USA. Lakini pia kutoka Marekani, Texas, dada yetu mmoja anaitwa Lucy Mrema ametuma t-shirt, zitapatikana t-shirt 3 ametuma kutoka Texas USA usiku huu baada ya kutangaza jana. Lakini pia nimepokea message ya matumaini kutoka kwa dada yangu Shose ambaye yupo kule Minnesota. Haya, ameniambia mchungaji, tuko pamoja. Na wengine msikae kimya, yani hakuna kupotezea, lazima mnunue t-shirt. Alafu punga mkono wako pamoja nami, pigie Bwana makofi mengi. Yeah. Hii ni madhabahu sio ya usharika wa Kijitonyama peke yake. Ni madhabahu ya dunia. Watu tunazungumzia Texas, tunazungumzia Minnesota, tunazungumzia sijui Dubai, tunazungumzia Australia. Na nimesema mara hii lazima zitoke Ulaya. Za hapa tuvai, tumegoma. Hatuwezi kupiga picha hapa na kurusha ibada asubuhi kila siku, alafu hawa watu waheshimiwa namna hii
wavaeza hapa, tunakataza hapa, tunachagua. Bwana ametuweka huru na tumekuwa huru kweli kweli. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Wewe Bwana Mungu awabariki sana wale ambao wameendelea na kufadhili na kutuma. Tunamshukuru Mungu sana. Na mimi naendelea kuzikusanya mpaka zitoshe. Haleluya. Na Mungu awabariki sana. Na acha niseme wale wote walioko abroad, nimepokea kwa moyo wa shukrani sadaka hiyo, na ninawaomba sana tafadhali endeleeni kuhakikisha kwamba ndugu zetu wa mitambo wanapata t-shirt mpya. Okay. Wangapi wamenielewa kwa matangazo hayo machache? Good morning class. And how are you? This is the School of Healing from Kijitonyama Lutheran Parish, lakini ni shule ya uponyaji ya dunia nzima. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tisa. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tisa. Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tisa. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tisa. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa naliseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi. Kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sintakupungukia wala sintakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mikono wa kuume au mkono wa kushoto. Upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi ninayekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe kwa sababu unatuwazia mawazo ya amani. Wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Umelituma neno lako, halitakurudia bure. Asante kwa sababu umependa kusema nasi, na umelituma neno lako la ufunuo, neno la kitume, neno la kinabii, neno
la tangazo la malaika juu ya mwaka 2020. Na asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, unayeliangalia neno ili upate kulitimiza. Basi neno lako e Bwana likalete neema katikati ya maisha yetu. Tunasimama kinyume na maroho ya mpinga Kristo na hekima yote ya kuzimu. Kila maroho na maarifa ya kiganga na ya kichawi tunayafunga na kuyatupa nje kwa damu ya Yesu. Tunakataa roho la bumbwazi na wazimu na ujinga. Kila aina ya nguvu ya mauti tunayafunga na kuyatupa nje. Tunafungua fahamu za watu wako, tunafungua akili za watu wako. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo na uelewa na hekima na maarifa na ufahamu utokao kwako. Akili njema zikapate kukaa juu ya watoto wako asubuhi ya leo. Sema nasi Mungu wetu katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena Bwana makofi mengi. Hallelujah. Mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo tunaendelea na ujumbe wetu na neno kuu linatoka katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 37. Biblia inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ni neno ambalo tumetembea nalo kwa siku 40, na hapa tunajaribu kufanya exegesis, kufanya mapafanuzi ya ujumbe na kuangalia mambo ya msingi ya kitheolojia katika hilo neno kuu ambalo tumetembea nalo, na ni maombi ambayo tumeomba dunia nzima, si kama tumeomba katika ushirika peke yake, lakini dunia nzima tumeungana kwa pamoja na kutembea na hilo neno. Na hapa tunajaribu kufafanua mambo kadhaa ya kitheolojia yaliyoko hapo. Kwa sababu hiyo tuna ujumbe unaosema start your impossible. Anza kufanya yale mambo ambayo haujaweza kuyafanya. Anza kufanya yale mambo ambayo yameshindikana kwako. Start your impossible. Hiyo ndio title kubwa na hiyo ndio kichwa kikuu ambacho tunazungumza na mada kuu ambayo tunazungumza hapa. Start your impossible. Anza kufanya yale mambo ambayo yameshindikana kwako, au yale mambo ambayo unadhani yameshindikana kwako. Kila mara tutakuwa tukiangalia na kukumbuka hicho kichwa kikuu. Naona wale wanamangamanga pale juu. Anyway, hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Bwana asifiwe. Start your impossible. Na jana tulizungumza na tukasema juu ya neno ambalo tunatembea nalo kama neno la kifalsafa, philosophical way of thinking, neno ambalo tumezungumza na kulitafakari, na tutaendelea na hoja hiyo ya kifilosofia au ya falsafa. We are called to be architects of the future, not its victim. Tumeitwa kuwa wabunifu wa hatima zetu na si waathirika wala wahanga wala majeruhi wa hatima zetu. Na jana tumeangalia mambo kadha wa kadha, na tangu juzi Jumapili tumeweka msingi, na sasa nataka kuingia kwenye kufundisha kidogo hapa how to start your impossible. Asubuhi ya leo tunazungumza juu ya roho ya Yoshua, Joshua spirit, roho ya Yoshua, Joshua spirit, uhodari na ushujaa. Hebu mwambie jirani yako uhodari na ushujaa. Mwambie tena uhodari na ushujaa. How to start your impossible. Namna gani unaweza kuanza kufanya yale mambo ambayo yalishindikana kwako? Biblia inazungumza waziwazi ya kwamba kitu cha kwanza ni uhodari na ushujaa. Uhodari na ushujaa. Uhodari na ushujaa. Katika teksti ambayo tumesoma hapa ya kitabu hiki cha Joshua mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na tumeangalia juu ya
Katika mstari wa kwanza mpaka wa tisa katika kitabu cha Yoshua moja moja mpaka tisa tumeangalia tu, lakini katika hiyo mstari tisa neno la uhodari na ushujaa limerudiwa mara tatu. Uhodari na ushujaa limerudiwa mara tatu. Kiswahili kingine kinasema ujasiri, lakini hapa ni uhodari na ushujaa. Mungu alipomwita Yeshua juu ya kuanza kufanya ambayo alikuwa hajawahi kuyafanya, Biblia inaanza kwa kusema ndipo Bwana Mungu akamwambia Yeshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Moses hayupo. Musa amekufa mtumishi wangu. Na ni wewe utakayewarithisha hawa watu nchi ya Kanaani. Lakini hujawahi kufanya hata muujiza hata mmoja katikati ya watu hawa. Na sasa ninakutuma kwa sababu nataka warithishe watu hawa nchi hii. Hayo kitu cha kwanza ambacho Mungu anamwambia, how to start your impossible, uhodari na ushujaa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Uhodari na ushujaa. Kwa kweli kama kuna mambo ambayo ninatamani uyaelewe sawa sawa na ningetamani unielewe vizuri ni leo. Uhodari na ushujaa. Unaweza ukawa na maono na ndoto nyingi sana, lakini kama hauko hodari na hauna ushujaa, hauna ujasiri na uthubutu wa kuanza kufanya kitu, utabaki pale kwa muda mrefu sana. Na hata kitu kinachoitwa ujasiri ya mali, ukisikia neno ujasiri ya mali, ujasiri unatokana na uhodari na ushujaa. Ni kuthubutu kufanya kitu kwenye maisha yako. Una kipawa, una karama, una huduma iko ndani. Kama ni mwoga, hautakaa uweze kufanya kitu hapa duniani. Hautakaa kwa sababu utatishwa paka na kivuli chako wewe mwenyewe. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami namna hii. Utatishwa mpaka na kivuli chako. Yaani ukikutana na kivuli chako mwenyewe unaanza kuogopa. Na wapo watu, haijalishi una PhD, haijalishi una degree ngapi, wapo watu wanatishwa mpaka na vivuli vyao. Na hawa watu ni watu ambao ukikutana naye anakuambia ana ndoto, lakini mwoga, hadhubutu kufanya kitu. Na anaposema uwe na moyo wa ushujaa 3 times, nataka uone. Sisi wa theolojia tunajua, na ndio maana uliona nikisoma nikirudia. Nilikuwa nasoma kurudia nikuambie ya kwamba katika mistari tisa Mungu anarudia neno ushujaa na uhodari 3 times, na kibiblia na kitheolojia mara tatu ni ukamilifu wa Mungu na ni ukamilifu wa vitu vyote. Kwa lazima uwe na uhodari na ushujaa kiwango cha ukamilifu 3 times. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi mengi. Haleluya. Sasa kuna watu ambao ni waoga tu kufanya mambo, ni waoga kufanya maamuzi, ni waoga kusimama katika kile wanachokiamini, na hasa kusimama katika kile unachokiamini. Na ujue kuna watu wengine kazi yao ni kukupiga mkwara tu wa maneno, wa majungu. Napigwa mkwara wa majungu, narudi ndani, unasema labda niliwaza vibaya. No. Ni lazima uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na maombi yangu asubuhi ya leo ni Mungu akupe uhodari na moyo wa ushujaa, the spirit of Joshua. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie roho ya Joshua. The spirit of Joshua. The spirit of Joshua. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari kiasi ambacho hauwezi kushawishika na maneno ya mtaani. Kuna wengine wametishwa na maneno ya mtaani. Nchi haina hela, vyuma vimekaza wote, vyuma vimekaza wote. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna kitu tunachokita kwenye mambo ya uchumi, tunaita social stress. Yaani msongo wa mawazo wa kijamii. Yaani unakutana na mtu anakimbia, anasema jamani kuna simba, jamani kuna simba, jamani wote hao. Lakini
Unaweza kukuta wala si simba. Waliporudi baadaye wale wanakijiji wanakuta si simba, isipokuwa kuna mti tu ulikuwa umeinama, mtu alipita akauvunja, umeinamia chini kwenye barabara hivi. Watu wote washakimbia paka wengine wameshavunjika miguu. Woga. Lakini nataka kuzungumza hapa, nataka niseme hivi. Ni lazima ujielewe ya kwamba wewe ni nani, umebeba nini. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na unataka kufanya nini exactly? Nipo Mungu akamwambia Yeshua, najua kuna mpaka hizo social stress, kuna mashangazi zako, kuna wajomba zako, kuna mke wako. Na mimi kama mtheolojia sijawahi kumuona mahali popote mke wa Yeshua anatamkwa. Mke wa Musa tunamjua jina lake, anaitwa Sipora. Mke wa Yeshua anaitwa nani? Nyewe wa theolojia wa kindakindaki. Hakutamkwa hata jina lake. Kwa hiyo huyu mama takapofika nitaenda kumuuliza Yeshua, ulioa design gani? Anyway, nataka kuzungumza nini hapa? Ila Yeshua anathibitisha kwamba yeye ana familia. Kuna siku Yeshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anathibitisha kwamba alioa, lakini mke wake hajawahi kutamkwa kwenye Biblia wala jina alipo. Hatuwezi kuelewa ni kwa nini. Na sitaki kukupeleka huko. Lakini nataka kufafanua hapa asubuhi ya leo ni moyo wa ushujaa kupambana na social stress. Msongo wa mawazo wa jamii na mazingira yanayokuzunguka. How to start your impossible. Namna gani utaanza kufanya yale mambo yaliyoshindikana kwako? Kitu cha kwanza ni mazingira yaliyokuzunguka. Na Yeshua, Biblia inamwambia mara tatu dozi ya dawa itakayokusaidia Yeshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. 3 times. Alafu Yeshua akaenda akawaambia watu, kesho tutavuka mto wa Jordan. Ngoja nikuambie, Mungu anamwambia ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii. Amwambie nitakukodishia majeshi ya Marekani ya kusapoti. Mungu anapokupa wazo, wazo ndio lenye thamani kuliko mtaji. Mai. Wewe ukishapata wazo ni la kujenga, shule, sivyo, ni la kujenga sivyo kiwanda, chomoka nalo. Kwa sababu mawazo ndio yanaleta fedha, lakini fedha haziwezi kuleta mawazo hata siku moja. Ndani ya fedha hakuna mawazo, ndani ya mawazo kuna fedha. Namna ambavyo Mungu alimwambia Yeshua, nilitarajia ni alisikia akimwambia labda nitafanya hivi na hivi, anambia no, ni wewe utakayewarithisha watu hawa. Musa hayupo, amekufa. Na wewe hukuwahi kufanya muujiza wa kitu chochote, lakini haukuwahi kuongoza, hata uongozi haujui. Lakini nataka nikuambie Yeshua, wewe ndiwe utakayewarithisha watu hao. Na acha niseme theologically taratibu. Katika safari ya wana wa Israeli kutoka Egypt kwenda Kanaani, mtu aliye na kazi sio Musa. Musa haoni hata robo ya Yeshua. Kwa sababu Musa hakuwahi kupigana vita. Musa alipita katika hiyo nchi akiwaongoza hao wana wa Israeli. Bahari iligawanyika, miamba ilitoa maji. Alikuwa na challenge, lakini sio kama challenge ya Yeshua. Kwanza Musa aliandaliwa kwa muda mrefu. Hiyo, na aliandaliwa na Mungu mwenyewe. Yeshua anatakiwa awarithishe watu nchi. Awaondoe Wahivi, Wakanani, Waamori, tena Waebusi, tena Wagirigashi. Awaondoe. Mungu hakumuonyesha Joshua nchi ambayo haina watu. Alimuonyesha Joshua nchi ambayo ina wakazi na ina vitambulisho na ina mipaka na ina jeshi na ina government yao. Ndipo Mungu anamwambia Joshua, hapo ndipo nimekupa. Unajua wakati mwingine Mungu akikwambia amekupa kitu, unaweza ukakitafuta hata kwa darubini usione. Hallelujah. Lakini kile kinachohitajika ni moyo wa ushujaa na ujasiri. Biblia inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Akaamka asubuhi na moyo wa ushujaa, akawaambia watu mkutane kwenye mto wa Jordan.
Biblia inasema watu wakakusanyika wakaenda. Lakini katika jamii yoyote ya watu, ninyi mnafanya juu ya masters ya social work. Kwenye society, kwenye jamii, kuna watu wa aina mbalimbali. Hata hapa. Yaani hata ukiwa mchungaji wa usharika tu, ili mradi ni jamii, kuna watu wana akili, kila mtu ana akili ya kwake. Kila mtu ana akili ya kwake. Na challenges zinatofautiana. Na wale ambao tumeongoza kwenye jamii ya watu tunafahamu changamoto ambazo zipo. Kuanzia kwenye familia tulikozaliwa mpaka pale ambako unafanya kazi, challenges is there always. Hallelujah. Hebu punga mkono wako, nataka unielewe sawa sawa hapa. Biblia inasema Yoshua akamka akawaambia watu, tusogelee mto wa Jordan na kesho tutavuka. Usikilize challenges ambazo ni social za kijamii, ambazo na wewe zinaweza zikawa zinakuzunguka. Mke wake akaanza naye. Dia, umesema watu wasogee kwenye mto wa Jordan kesho. Lakini ukumbuke wewe sio Musa, usiige, yatakushinda. Hapo ni kitandani. Haujashusha mguu hapo chini. Hapo ni chumbani. Usije ukaniaibisha tafadhali. Mambo ya kuigaiga, umemsikia Musa au bahari liga, alikuwa Musa eh? Alikuwa Musa, sio wewe. Mambo ya kuiga wachane nayo. Mungu kasema nawe saa ngapi? Mbona umeamka hapo umekunywa juisi? Au ni hivyo hiyo hizo chapati na huo ubwabwa? Usije ukanitia aibu kwenye huu mtaa. Waite watu, wanawake za watu, wapelekwe na kuua kwenye mto. Au na uchizi. Huyo mke ndani. Nataka kuzungumza tu uelewe kwamba lazima uone challenges za wazi. Maana yake unafikiri kwamba hakuna challenges duniani. Challenges is there always. Ni kama mama unaamka mara moja una wazo, unamwambia mzee, ninategemea kupata hela yangu vikoba, lakini nilikuwa nafikiri tununue kwa kiwanja. Wewe wa kununua kiwanja hapa mjini. Umesikia tu watu wananunua vipanja, anunua. Na wewe unageukea upande wa pili kulala. Hakuna. Wakati anazungumza, fungua mlango. Just move forward. Nenda mbele. Hallelujah. Hey Joshua, challenge ya kwanza. Usije ukaniaibisha dia. Na wanawake hawapendi kuaibishwa na waume zao mara nyingi. Usije ukaniaibisha. Alafu mama akaitisha kikao cha familia. Namsikia baba yenu anasema ana cross mto. Mto hauna daraja. Hakuna pantoni. Hakuna wapiga mbizi. Watu hawa ni zaidi ya 700. Anataka kusema anawasafirisha. Mambo ya kuiga hayo. Mwambie ni baba yenu, mzodoeni. Baba. Hapo kikao cha ndani. Hapo hajatoka nje. Challenges is there always. Na family stress iko pale. Na labda ndio maana huyu mama hajatamkwa. Never know. Asiangetamkwa kwa mema, kwani wote waliofanya si wametamkwa? Bupunga mkono wako pamoja nami. Wakamzodoa ndani kwanza, unaanza kuzodolewa ndani. Alafu wakitoka hapo wanavujisha habari kwa baba mkubwa, kwa shangazi. Anakuja binti Rukia sasa. Odi nyumba hii. Odi. Haya, wewe unasema unavusha watu bila pantoni. Unataka kuleta kisirani gani? Unataka kuua watu? Au ulimwiga Musa? Nimesikia huyu mwali kalalamika. Kikao kimu. Hivi una akili sawa? Joshua anasema watavuka watu kesho, kila mtu na atoke. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia Jehova. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie Joshua spirit. Waambie tena Joshua spirit. Roho ya Joshua. Hallelujah. My God, my Lord. Akitoka nje anakutana na baraza la taifa, anakutana na hawa watu. Watu hawa ni zaidi ya 700 wanao cross huo mto wa Jordan. Ni wengi mno ajabu. Kuna watu waliosoma, kuna watu wenye challenges mbalimbali mbali. Kuna wajawazito, kuna watoto. Alafu anafika mahali watu wanaitishwa, wengine wanaenda, wengine wanaitisha kikao. Wakati Yoshua anawaita hawa na wengine wanaita kikao, wanaketi, wanasema mnamuelewa huyu bwana? Nyie mnamuelewa? Yoshua yeye anasema anawavusha watu.
Wazee wenye hekima wanasema bwana sisi watu wazima. Sisi watu wazima yahe. Hapa hatujawahi kuona mtu anavuka bila daraja. Tunauliza pantoni liko wapi? Usalama wa watoto wetu wadogo, usalama wa wake zetu wajawazito. Unataka kutulia hapa. Kakwambia nani hasa? Unatuvusha utupeleke. Sawa, kanani tunaenda. Lakini tunavukaje mto huu hasa? Yoshua anasema makuhani wakienda wakikanyaga kingo tu za mto. Sema mbona sio logically, yani mbona haileti maana? Kwa hiyo hawa wana kikao cha kupinga, hawa wana kikao cha kukubali, hawa wanaenda kishingo upande. Yoshua anasema na spirit ya ushujaa. Anasema mtoke, mwenye ngombe atoke naye, mwenye kitimoto atoke naye. Sijui na panya wote wanavuka, hata mende wanavuka, hata watoto wadogo wanavuka, kuku wote wanavuka, bata wote wanavuka. Hakuna kitu ambacho kinabaki hapa. Tafasogee karibu na mto wa Jordan. Roho ya ushujaa na uhodari. My God, my Lord. Nataka niwaombee watu asubuhi ya leo. Ikiwa umerudishwa nyuma kwa sababu ya watu ambao wamekusema maneno, na nataka nikwambie maneno ya watu yanayeyusha kama gesi. Kama hauna habari, unaweza ukasemewa lineno linazunguka na wewe masaa yote. Asubuhi ya leo roho ya Yeshua iende pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi wanaopokea wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele? Biblia inasema huyo Yeshua akasema no. Ninamjua Mungu aliyesema nami. Ninajua ya kwamba yeye anaweza. Ninajua ya kwamba ameniambia niwe na ujasiri, niwe na ushujaa mwingi. Challenges is there. Nafsi yangu ni kikwazo. Watu wa nyumbani kwangu ni kikwazo. Wanaonizunguka ni kikwazo. Lakini ninajua ya kwamba all the way from Egypt, hatutaishia hapa Jordan. Lazima tuende Kanani. My God, my Lord. Na mimi naiona Kanani ya watu wachache hapa. Wako wapi watu walioko hapa ambao wanasema nimeanzia mbali? Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie nimeanzia mbali. Nimeanzia mbali. Nimeanza kucheza na vifuu. Nimeanzia mbali. Nilianza sijui kusoma. Nimeanzia mbali. Hapa nilipofika sintaishia hapa. I'm going to cross the Jordan River. I'm going to cross the Jordan River. Wako wapi watu wanaosema bado ninaendelea mbele? My God, my Lord. Wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Jehovah makofi ya shangwe? Piga Yesu asikie. All the way from Egypt, hautaishia hapo. Kama kuna watu walikuwa wanataka kupanga ngambo ya mto na kubaki hapo, hautabaki hapo. Lazima uendelee mbele. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie start your impossible. Start your impossible. Just do it. Just do it. Start your impossible. Anza kufanya yale mambo ambayo haujawahi kuyafanya. Yale yaliyoshindikana, yale yasiyowezekana. Ya. Wako wapi maarchitekti wenzangu asubuhi ya leo? Wenye michoro yao wanaosema tuna ramani ya maisha yetu. I am the architect. Mimi ni architect mmoja wapo. Nataka niwaambie hivi leo, ramani ya kule unakokwenda unayo kwenye mikono yako. Watu wengine hawana hiyo ramani. Wanaokuzunguka hawana hiyo ramani. Lakini wewe unayo ramani. Wako wapi wenye ramani ya maisha yao hapa wanaosema ninayo ramani? Piga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Yeshua anasema no, we must cross this river. Na mimi nataka niwaambie, you must cross that river. Hiyo river ambayo huo mtu ambao uko mbele yako, uwe ni wa magonjwa lazima uvuke, uwe ni wa majaribu lazima uvuke, uwe ni wa umaskini lazima uvuke, uwe ni wa mashaka lazima uvuke. Kila kikwazo kilichoko mbele yako lazima kiondolewe. Ninakutakia safari njema ya Kanani ya kwako. Ninaona watu wanaofika kwenye Kanani yao. Ninaona watu wanarichi kwenye destiny zao. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie nina safari ya kwenda kwenye hatima yangu. Nina safari ya kwenda kwenye hatima yangu. Nina safari ya kwenda kwenye hatima yangu. Hiyo hatima ya kwako kwa sababu wewe ni architect. My God, my Lord.
acha nikukumbushe tena na acha nikuambia kwamba wewe ni msarifu wa maisha yako. Na kama ni msarifu wa maisha yako, wewe ndiwe ambaye unatengeneza future ya kwako. Nobody, hakuna mtu anaye kutengenezea future. Destiny yako unaitengeneza mwenyewe. Wewe ndiwe mwenye mchoro wa destiny yako. Kama Yoshua alivyokuwa na mchoro ya kwamba lazima aende, anapewa na mpaka wa kaskazini na wa kusini. Wengine ni warefu, wengine ni wembamba, wengine ni wazee kuliko Yoshua, wengine wanasema tuna akili kuliko wewe. Yoshua anasema no matter how, nina mchoro. Hivi kuna watu wanaosema nina mchoro asubuhi ya leo? Oh, Mark angepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. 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 We are called to be architects of the future, not its victims. We are called. Wango wapi wanaosema nimeitwa kuwa architect? Ramani ya kwako mpendwa, usirudishe kwenye draw. Ramani usirudishe, usiweke ufunguni mwa kitanda. Weka kwenye bega. Ramani tembea nayo kwa jina la Yesu. Ramani mufu nayo. Lazima ufike mahali ambako Bwana amekusudia kufika. Na mimi ninawaona maarchitect hapa wakikamilisha ndoto zao. Wako wapi wanaopokea? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Simama kwa miguu yako pale ulipo, nataka niombe. Inua mkono wako juu. Nataka nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba uwavike na roho ya ujasiri na ushujaa mwingi kama Yoshua. Ninakemea roho ya uoga, roho ya mashaka, roho ya hofu, kila psychological phobia inayoshika maisha yao, kila changamoto ambazo waliwahi kusikia na wakarudi nyuma. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Ninakemea roho ya woga ndani ya watu hao. Ninakemea kwa damu ya Yesu. Ninakataa woga wa kila namna. Wape ujasiri watoto wako. Wape neema, e Bwana, wafunike na nguvu yako ya kimbingu. Ibariki na siku hii ya leo, ikawe ya baraka, ili mahali wanapoenda, kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yao, tunazipaka nyayo zao kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambapo watakanyaga, waende na roho ya Yoshua. Kwenye kazi za mikono yao, roho ya Yoshua. Kwenye mipango yao, roho ya Yoshua. Kila mahali ambako wanaenda, acha waende na roho ya Yoshua. Wabariki, e Bwana, na uso wako uende pamoja nao. Washike na mkono ulio hodari. Bariki njia zao na mapito yao. Washike na mkono wako ulio na nguvu. Bariki njia zao, e Bwana, na siku hii ya leo ikawe ya baraka na ikawe ya heri. Baba, ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo. Uzitume uzikaifanye kazi yako. Utubariki na kazi ya mikono yetu. Ubariki kuingia na kutoka kwetu tangu sasa na hata milele. Mungu Mwenyezi, utubarikie sisi na sadaka yetu, na uwepo wako utufunike, na damu yako ikae pamoja nasi, na nguvu yako ikitangulia kuvuka mbele zetu katika kila hatua kwa siku hizi na siku zijazo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Ubarikiwe na nguvu ya Mungu iende pamoja nawe kama Yoshua. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Tumekubariki na roho ya ushujaa. Tunakubariki na roho ya uhodari. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninaomba tafadhali, chukua sadaka yako zuri unapomtolea Bwana asubuhi ya leo, sadaka yako ya baraka. Toa sadaka yako ungali ukinena, na ruhusu nguvu ya Mungu itembee pamoja nawe. Nenda unapoinuka mahali hapa ambako umekanyaga kwenye hekalu la Mungu wetu, acha nyayo zako zikatiwe nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Na kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, Mungu akakupe kurithi na kumiliki na kutawala, na spirit ya Yeshua iwe juu yako. Unapoondoka hapa, ninakukumbusha pale nje patakuwa na t-shirt
kwa ajili ya t-shirt zenye neno la unabii kwa mwaka mzima. Unaweza ukanunua, unaweza ukatoa zawadi kwa waimbaji, unaweza ukatoa zawadi kwa wachungaji walioko hapa, unaweza ukatoa zawadi ya Christmas na mwaka mpya. Na Mungu wa rehema akubariki, na neema ya Mungu iende pamoja nawe. Naendelea kuwashukuru wale wa abroad ambao wanaendelea kutuma t-shirt. Kentucky tumepata t-shirt 3, na kule Texas tumepata t-shirt 3. Tunamwamini Mungu wetu anaendelea kugusa na wale wengine wa mataifa mbalimbali. Hapa tunafikia mwisho wa ibada hii asubuhi ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Usikose kufika jioni. Jioni tuna maombi maalum. Hakikisha unatufuatilia na usikose kufika jioni tafadhali. Mungu akubariki. Lea Bwana wangu ila roho yangu tu. Zawadi zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Baba pokea sifa hizi Bwana, tena usijaze baraka zako pia na roho yangu. Baba pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena usibariki Bwana, usijaze baraka zako usijaze baraka zako pia na roho yangu. Mimi nimi nitoe nini ambacho ambacho cha thamani kwako ila roho yangu tu. Ambacho cha thamani kwako ila roho yangu tu. Baba pokea sifa hizi Bwana, tena usibariki Bwana, usijaze baraka zako. Jambo.